Hii si 1 acre. Hii ni nusu. Hii ni quarter. Pindua. Hii ni quarter. Quarter hii, ni 1 quarter hii, kwa quarter. Kajifika acre. Hii jifika. Acre ni kubwa. Wachilia, wachilia steering. Wachilia steering moja hiyo. Hiyo. O ni muti eh? Inang'oa muti. Digging very well. Digging very well. See, walking fast.